yatakuwa na official state house na utapata shock, utazirai, hatutaki ukufe, uone vile wakina Ruto wataendesha nchi. Asante. Arambe. Mimi kwa majina ni Marulu Ingende, mbunge wa Malava Kabras. Mimi kila ningependa kuambia msali anayetangula, mmefanya kazi mzuri, mmefanya kitu kizuri kutuondoa kwa minyororo ya Raila. Sisi tumechoka na Raila, tulimpatia kura akakuwa prime minister, hakuna kitu sisi tulipata. Tulimpatia kura akapata nusu mkate, hakuna kitu ametusaidia. Saizi yako kwa handshake, hakuna kitu tunapata, tumechoka na Raila. Na mimi naambia Atwoli wewe, wewe matusi kwa Wetangula, matusi kwa Musalia, matusi kwa William Ruto, tunasema uachane nayo kabisa. Wewe ukiangalia kichwa ya Atwoli, uangalie kichwa ya Wetangula, uangalie kichwa ya William, uangalie kichwa ya Musalia, inafanana? Huyo mtu hana akili kwa kichwa. Haya nyinyi, nikisema mambo ya Raila tumechoka nayo. Hata kuna mzee mwingine aliimba wimbo ingine fulani na nyinyi mnaijua. Luchendo lue mwalo, emwale vunyolo. Jeo kushirukulola, bakupa o nyango, nyango halama. Sukuma katire, vanyolo vanzira. Aya, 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 aya. Ebu nyoro riswa. Ebu nyoro siku zaya tawe. Tunasema Kenya kwanza, ndani, ndani, ndani. Ningependa kuomba watu wa Matungu msamaha. Nilijaa hapa Matungu wiki mbili na wanawake kutoka Kenya mzima tukikampentia. We were campaigning for Nabulindo. Tukiimba hapa Rufulu Atuma. Rufulu Atuma tukiimba. Rauni tunasema Nabulindo riswa. Achunge, Atwoli atamnyang'anya bibi. Na mimi kama mama, niko kwa hii serikali ya Kenya kwanza, nikisema kwamba nafasi ya kina mama.